blood besides Kakamega-Kisumu Highway in Elumbavo village, Shinyalu constituency. According to eyewitnesses, the deceased was attacked by a known assailant at night while coming from a local shopping center with his girlfriend. Hayega Area Chief Gerard Murunga urged locals to report any suspicious individuals to curb cases of insecurity in the area. Investigations into the murder has begun with body being moved to Kakamega mortuary awaiting identification by relatives. Nilipokuja, in fact I thought it's an accident, maybe mtu amegongwa na pikipiki, but kusongea karibu na kusikiliza ni mwanafunzi, one of our own, amekatwa kwa shingo. Na naambiwa, in fact, kulikuwa na vitu zake hapo, sijua alikuwa amenunua sapa, ilikuwa tu pale, simu yake, I think pia ilikuwa hapo. Hey, miso langu tu ni kuambia raia wote ya kwamba maneno ya kutembea usiku kwa barabara, tafadhali wakome. Watu wasichukue advantage ya kwamba tuko na curfew, wafanye madhara ambayo wamefanya kwa huyo kijana. Ni kijana ambaye hajulikani ni wapi, na paka saa hizi hatukupata chochote ya kutuonyesha ya kwamba ametoka mahali fulani. Hatukupata kitambulisho ama tokimeli yote.